Mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mkatoliki, leo katika maisha watakatifu Machi 20 tutamwangazia mtakatifu Cuthbert Askofu. Cuthbert alizaliwa Uingereza mwaka 1634, na katika utoto wake alilelewa na mama mmoja mjane ambaye alimwangalia kama mama yake mzazi. Alipokuwa kijana, siku moja alikuwa akichunga kondoo mlimani. Alitokiwa na mtakatifu Aidani, baadaye akaingia utawa katika monasteri ya Benedictine. Wakati huo nchi nzima ilikumbwa na ugonjwa ulioitwa tauni ya manjano. Watu waliogopa sana kupata ugonjwa huo, wakaanza kuvaa hirizi za kuwakinga na ugonjwa huo. Mtakatifu Cuthbert akaanza kufanya juhudi kubwa za kimisionari ili kupinga jambo hilo. Akasafiri huku na huko milimani na mabondeni, pengine juu ya farasi, pengine kwa miguu. Aliendelea zaidi kwenda kwenye vitongoji vya mbali ambako wenyeji walikuwa wakifikiwa kwa bahati tu na mapadri. Alifuata mfano wa Mtakatifu Aidani, akaenda akifundisha nyumba kwa nyumba. Mtakatifu Aidani, ambaye hakujua lugha ya wenyeji, alihitaji kusindikizwa na mkalimani. Lakini Mtakatifu Cuthbert aliwafundisha wakulima hao kwa lugha yao wenyewe. Aliwasaidia sio tu kwa roho zao, lakini kwa miili yao pia, maana alikuwa na karama ya kuponya aliyopewa na Mungu. Alikaa miaka kadhaa katika kisiwa kidogo kama mkapweke, kisha akachaguliwa kuwa askofu. Katika kipindi cha miaka miwili alipokuwa askofu, aliendelea kuwa mtu yule yule kama zamani. Alihubiri, akafundisha na kugawa sadaka kwa maskini. Alipozuru monasteri moja, wakati wa kuondoka aliulizwa na monaki mmoja: "Baba askofu, ebu tuambie, tukutazamie kurudi kwetu lini tena?" Mtakatifu Cuthbert akajibu, mtakaporudisha maiti yangu hapa." Baadaye kidogo alifariki dunia na maiti yake ilizikwa katika monasteri hiyo hiyo. Ilikuwa mwaka 1687. Masalia yake yalihamishwa katika kanisa la Durham, Uingereza. Mtakatifu Cuthbert Askofu na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.